Na leo niko sehemu za Elgeyo Marakwet County, ambayo ni county ambayo inajulikana sana kwa mambo na riadha, lakini leo siongele mambo na riadha. Leo ningependa tukuzie jambo lingine different ambayo inahusu mambo tu na sport, lakini ni sport tofauti ambaye imekuja kujulikana, ni sport ambaye imefanya vijana wengi sana wamejiingiza mahali pale na wanafanya mengi katika zile sport, na ni sport unique ambayo ningependa tujue zaidi kuhusu sport. Na leo ni vizuri niko na mwenye anashughulika na hizo sports ama ni ambaye anahusika moja kwa moja katika hizo sport, na yuko hapa na mimi, na ningependa tu tujadili kujue kwamba hizo sports ikoje, zinaendeleaje, alianzia wapi. Ndio ule mtu wako pale nyumbani ambao unaangalia YouTube ama unaangalia hiyo Facebook ama unaangalia TV, uhakishe kwamba unaweza kujifunza mengi na unaweza kujua mengi. Make sure tuna subscribe hiyo TV yangu Kokos TV, make sure una subscribe, click pale ya kusubscribe, na make sure una share na una post. Make sure unaingia kwenye Facebook yangu Kokos TV, uingia kwenye Twitter, Instagram, kila mahali akisha una type Kokos TV, make sure una share na una like, ili niweze kukuambia mambo mengi ambayo yanahusikana na mambo mengi ya sports hapa Elgeyo Marakwet. Leo nimekita mzizi hapa kuhakikisha kwamba tunakupea mbio na kupea sports ambazo ni different na mbio ambazo tumejua, tukijua kwamba Elgeyo Marakwet ni mahali ni source of champions. Chinzi watu wengi wanapenda kuisema, lakini leo tu ningependa kuiguzia sport ambayo ni tofauti kabisa, na niko na kijana moja ambaye anahusika na hizo sport, angetuambia ni sport aina gani na ameanza wapi na wapi, labda atuambie kwa majina. Karibu sana. Asante. Asante kwa kuwa pamoja nami siku ya leo, na karibu. Hii ni Kokos TV, station ambayo inaongoza Afrika mzima, the number one online TV. Karibu sana. Asante. Kwa kwanza wacha nianze kwa majina. Kwa majina naitwa Salim Kipkemboi. Mimi ni mkazi wa na kuzaliwa pande wa Chepsikot ambayo unaitwa Kolor. Mimi nafanya mchezo wa cycling, kuendesha baiskeli. Ngawaje yani watu wengi wajajua mchezo wa kuendesha baiskeli ni kama sport. Ni kama mbeleni nilijua tu baiskeli ni kama kujifurahisha, lakini baada mimi kujijulisha na baiskeli na kujiungana na baiskeli, ndio nikajua ni sport kama sport nyingine kama kukimbia, ni ile tu unatumia baiskeli. Nilianza mchezo wa baiskeli kitambo nikiwa mdogo kidogo, kwa panda wa nyumbani, ambaye siku moja rafiki yangu alikuja na baiskeli, nikachukua baiskeli yake, nikafuata waendeshaji baiskeli wachache ambao walikuwa wanafanya mazoezi karibu na nyumbani, nikawafuata wakipanda na panda nao, wakishuka na shuka nao. Walipomaliza wakaona na wakafikiri ni kama naweza kuwa mwendeshaji. Baby, kabla hujatuambia ulianzia wapi, kuanza baiskeli nini, kulelewa kwako umelelewa wapi, na uliingiaje hii sport ya baiskeli? Ndio na maana nilikuwa nakuambia, yani venye nikuwa nyumbani kitambo nikuwa mdogo, nilikuwa nafanya biashara zingine. Alafu siku moja nikiwa katika biashara kulipita na waendeshaji baiskeli ambao walikuwa wanafanya mazoezi zao, nikachukua baiskeli ya rafiki yangu mmoja alikuwa ameiacha kabla karibu kwa kazi yangu, na nikawafuata hao waendeshaji wakifanya mazoezi zao. Walipomaliza mazoezi wakafikiri na wakaona ni kama naweza kuwa mwendeshaji baiskeli mzuri. Ndio hapo ndio contacts ukachukua ma contacts hapo. Baada ya wiki moja wiki mbili ndio wakanipigia sasa, wakaniita kwenye kambi ya baiskeli, ndio tukaanza huu mchezo. Okay, ningetaka kujua hapo, umeniambia kwamba ulipata contacts ukawakuta, baadaye wakakuonesha. Kuna mtu alikuonesha au watu wa baiskeli wako mahali fulani, ama ni ile tu ulipatikana ukiwa unaendesha ile baiskeli na ukachukuliwa, ama kuna mtu alikuonesha penye hao watu wako? Hakuna mtu alinionyesha, ilikuwa tu venye mimi nilikuwa nafikiri kama kawaida, mchezo wa baiskeli sio kama sport, yani ni kujifurahisha tu, kuendesha baiskeli kujifurahisha. Ndio vile ndio wakutana nao, wakanielezea, wakaniambia kuwa ni sport, na wakanialika kwenye kambi lao baada ya kufuata hao. Kambi ilikuwa wapi? Kambi ilikuwa Iten, iko side ya Kelu, ambaye nilipigiwa simu asubuhi nikaambiwa unaweza kuja hadi kambi yetu, ndio nikajitayarisha na nikaenda mpaka kambi. So baada ya kufika pale kwa kambi,
ukawaona wakakusaidiaje ndio ukafikia kiwango ambacho uko kwa saizi? Nilipofika kambi yao, nilifika huko wakanitengenezea baiskeli. Kuna baiskeli inaitwa Black Mamba, sio baiskeli mzuri ya kushindana naye, lakini ni baiskeli afadhali kuliko yenye nilikuwa natumia. Ndio wakaniambia hiyo ndio mzuri kwa wale watu wanaanza mazoezi, wanaanza kujiunga na hii sport, ni mzuri kwao. Ndio wakanitengenezea baiskeli, nikafanya naye mazoezi kwa muda wa karibu miezi mitano. Baada ya miezi mitano wakaona ninaendelea vizuri, ndio wakanipa baiskeli mzuri ambaye inaweza kushindana kwa barabara. Saa hiyo ulikuwa mwaka wa 2013 hiyo sasa mwezi wa tano ndio nikapewa baiskeli poa. Na nika join now au kabisa kwa kambi juu nilikuwa baba, nilikuwa na ile baiskeli ya kitambo hiyo Black Mamba, nilikuwa naenda nyumbani kirudi, lakini waliponipa hiyo baiskeli mzuri ya road nikaanza kukaa kambi. Sasa nikaanza kufanya mazoezi, nikapata coaching vizuri, nikaanza kushindana mashindano ndogo ndogo huku Kenya. Okay, shindano lako la kwanza ambao ulihusika ama ulishiriki ilikuwa shindano lipi, na ilikuwa mwa gani, na ilikuwa shindano la nini, ama ilikuwa inahusu nini? Shindano langu la kwanza ilikuwa mjini Nakuru, sikumbuki jina vizuri, but nilifanya vizuri, nikashinda kwa kategori ya junior na ilinipa mutisha vizuri sana, ndio nikaendelea sana kwa baiskeli. Baada ya muda kidogo, hiyo ni mwaka unaofuata 2014, nikaanza kufuatilia mazoezi vizuri na kwa mashindano zingine nyumbani bado Kenya ndogo ndogo. Pia mwaka wa 2015 hiyo ndio kambi ikaanza kuongeza mahali pa kwenda mazoezi. Mahali tulienda Tanzania, tukakaa miezi mitatu tukifanya mazoezi. Tuliporudi nikakuwa niko fit kabisa. Mwaka 2016 ndio ikakuwa mwaka wangu wa kwanza kutoka nje ya Kenya. Nikaenda Morocco, nikaenda ndio nikashindana mara ya kwanza nchini Morocco. Okay, kabla hiyo ya kutoka nje ama kabla ya kuenda hizo nje za nje ku nini, okay, ni nini hasa waliangalia ama ni nini wanaangalia ndio wapeleke mtu aweze kwenda nje? Kulikuwa na mashindano ya ku recruit watu wa kwenda, na nilikuwa nafanya vizuri kwa hizo mashindano ndio nikapata huo chance ya kwenda Morocco. Yeah. Okay, ukiwa pale labda umetoka nje pale Morocco, ama ni shindano lipi ambalo unasema ni shindano ambalo hautaisahau katika mashindano yako yote ambayo umeshiriki Kenya, umeshiriki nje, gani ambao unaona hautawahi sahau, ama ilikupea motisha fulani, ama ilikupea changamoto fulani kwamba ini shindano ambalo ninaona ilinifanya nifike kiwango fulani? Kusema hiyo, ni kuna race moja ilikuwa Dubai, hiyo ndio ililetea umaarufu kabisa kwa kuibuka mshindi kwa siku moja. Hiyo ndio race mpaka kwa sasa hivi, hiyo ndio bado ninajivunia. Na bado kuna races mingi, but hiyo ndio ilikuwa ile moja kubwa yenye nilishinda. Yeah. Okay, kwa vijana juu kuna vijana wengi labda wajejua kuna race ya mabaiskeli, wengi tu wanajua mpio, especially hapa kwetu Iten watu wengi wanajua kwamba race ambayo sinaweza kuwa hapa ni mpio tu peke yake, hakuna race nyingine. Wengi wajejihusisha katika michezo zingine kama mpira kama hii yako ya baiskeli ama recycling, na kuna zingine mingi, maybe ungeambia aje vijana ambao labda wangekuwa na ile hari ya kuingia katika mchezo ya baiskeli? Sasa naweza ambia vijana, najua vijana wengi wako na baiskeli, na hiyo knowledge tu kutojua baiskeli inaweza kuwa ni sport nyingine kama kukimbia. Sasa naweza waambia kwa hiyo baiskeli yao wanaweza fanya mazoezi, juu lately kuna recruitment ya vijana wadogo, na huwa inawekwa races ya hiyo baiskeli ya kawaida, ndio kupata vijana, kupata new talents, inabidi waweke hizo races za Black Mamba, ndio wakijoin mwenye unaweza angalia juu unaweza perform vile watu wengi wanaweza kuangalia, ama kama kambi yetu sasa, ukiweza
jiunga kwa race na ufanye vizuri, ndio hapo wataweza kukuangalia na watakupatia chance ya kunini kufanya sport, kufanya cycling. Yep. Okay, katika mbio, kila mbio labda iko na changamoto zake. Zile marathon ziko na changamoto, mbio ziko na changamoto, mpira iko na changamoto. Nadhani hata iko na changamoto. Changamoto kubwa katika uendeshaji baiskeli ni nini? Changamoto kubwa kwa kuendesha baiskeli ni baiskeli yenyewe. Baiskeli ni bei kali. Baiskeli ukua mpya, yani kwa baiskeli inakuwa challenging na inahitaji equipments mingi, unahitaji kukua na chakula mzuri, kukua na vitu mingi yenye mtu binafsi huwezi jifanyia. Sasa ndio kupata chance mzuri ya kufanya mambo mazuri ni hiyo kupata performance mzuri, yani kukuja kufanya recruitment na kufaulu ndio upate mtu anaweza kusupport. Hiyo ndio challenge kubwa ya baiskeli. Na challenge nyingine kubwa bado iko ni kuanguka. Hiyo na hiyo tumeshazoea, hiyo ni kawaida. Kuanguka ni kawaida ya. Okay, ukiogelea kuanguka hata mimi nayaanguka mara mingi sana. Okay, wacha tuende katika vijana. Unaona vijana ambao labda wangependa kuingia. Wakuwe ready kuface nini ama wakuwe ready kufanya nini ndio wafike mahali pale? Wakuwe ready kuface challenges na challenges ziko mingi na kuvumilia ndio ya muhimu, kwa sababu mimi mahali nimefika ilibidi nivumilie. Juu kwa sababu ukuwa mpya watu wakudhamini, yani wanakudharau kidogo nini, lakini wewe uko na target, una aim kitu kubwa, itabidi uvumilie. Uvumilivu ndio kitu kubwa. Kwa ufupi, wafuate process. Wafuate. Exactly. Okay. Asante sana. Hakikisha kwamba una subscribe Cocos TV, na unapo subscribe pala hakikisha ile kengele imelia. Na leo niko hapa eneo la Elgeyo Marakwet karibu na Feepoint. Ukifika hapo utaona fresh fruits na snacks, utakunywa ka juice hapo na uchipatie ka chipo kama kawaida. Na kisha kwamba unajifresha ukitembea eneo hili, ni eneo nzuri kabisa, environment mzuri. Nimekita mzizi hapa leo kwa kisha tu tunafuata ile zile sports ambazo hazijatambuliwa, zile sports ambazo labda hazionekani. So make sure una subscribe ndio usidi kupata hizo habari kuhusu sports ambazo bado hazijatambuliwa hapa Elgeyo Marakwet. Kuwa na wakati poa, endelea kusubscribe, endelea kunifuata, na nawapenda sana. Nywa.